Mtazamaji, leo nimeamua kukupeleka katika maeneo ya kupanda mchele ama mpunga ukipenda, maeneo ambayo yako katika eneo la Taveta. Sasa hivi niko juu ya pikipiki kama unavyoona, ili nikupeleke katika eneo hilo uweze kujionea vile mchele inapandwa. Na kama unavyojua historia ya humu nchini ni kwamba mchele upandwa kwa wingi katika maeneo ya Mwea huko Kirinyaga, kaunti ya Kirinyaga, na upande wa Ahero huko Kisumu. Twende. Lakini leo ajabu ni kwamba Taita, Taveta pia kuna maeneo kama hayo ya kupanda mchele, na sasa hivi naelekea huko. Niko juu ya pikipiki nikielekea huko ili uweze kujionea, na nitakuonesha kila kitu, wanapanda vipi, maji yanatoka wapi, na vile barabara ni mbaya, utaniaradhi hiyo kurukaruka ni kwa sababu ya pikipiki. Twende hadi huko, tuandamane na wewe hadi kwa mashamba ili uweze kujionea. Maeneo hayo nafahamishwa kwamba yanajulikana kama Buruma. Ni maeneo mapya, lakini nimearifiwa na wenyeji kwamba wako tayari kupanda mchele, wako tayari kuanza kupanda mchele katika eneo hilo. Na kama unavyoona kuna mto pale ambao ndio utakuwa ukitumika na hii hali nzima. Huu ni mto ambao umepita katika eneo la Buruma, na kama unavyojua ni eneo ambalo linasemekana linaweza kutoa mchele mwingi sana, mpunga yani, ukiwa shambani, na tunasubiri kuona nikuingize mpaka pale ndani uweze kujionea. Sasa mtazamaji, nimefika katika eneo la Buruma, na hapa ndio nitaingia ndani ya mashamba ya mpunga niweze kukuonesha kinachojiri, kwa nini Taita, Taveta imeamua kupanda mpunga, na nitakupatia details zote za mto, maji yatakuwa kitoka wapi, na hali kadhalika nikuoneshe wakulima baadhi yao, na watatueleza mengi kuhusiana na kilimo hiki. Mtazamaji, leo nimefika wakati ambapo hali hii nzima inakuwa inazinduliwa na gavana wa kaunti hii, na nitajaribu kuongea naye pia aweze kutueleza mpunga na Taita, Taveta ni wapi na wapi, alafu tutaendelea. Hapa kwanza ni kuoneshe group kubwa ya wenyeji wameweza kufika hapa kuonesha kinachojiri, na pia pengine kufurahia kilimo hiki cha mpunga katika eneo hili. Twende pole pole niwaoneshe kinachojiri. Wacha pia niwaoneshe vile tingatinga ambayo imekuja, gavana anaingia kama unavyoona kwa mbali pale, ataingia kwa ile tingatinga na kulaunch ukulima huu wa mpunga rasmi, na najaribu nikaribie hapo pia muweze kumuona akiwa juu ya mashine ya kilaunch mchele ama upanzi wa mpunga katika eneo hili la Bumula, Taveta. Mtazamaji, launch imefanyika, ni launch ya upanzi wa mpunga katika eneo hili, na kama unaviona ndani ya tingatinga lile ni gavana wa kaunti ya Taita, Taveta, Andrew Mwadime, wakuja akifanya kazi ya kuanzisha rasmi mradi huu wa upanzi wa mpunga katika eneo hili. Naam, nimekuahidi kwamba nitakuja mpaka mahali wanafanyia kazi hiyo, na kama unaviona yule, huyu ni gavana wa Taita, Taveta, Andrew Mwadime, akifanya shughuli hiyo muhimu. Anadai kwamba maelfu ya watu wafanye biashara wa mpunga na watu wengine watafaulu sana katika biashara hii, na mimi nitaonesha pia mashamba ya mpunga huu ambayo inasemekana ni mengi, na pia kuna shamba na alikuwa kwamba imeongezeka ili kuweza kusaidia wapanzi wengi ama wakulima wengi kuweza kujiunga na hali hii nzima ya upanzi wa mpunga. Mtazamaji, wacha pia nijaribu kuongea na wakulima, na kama unaviona ni eneo liko na green hapa, maji ni mengi na mvua ni nyingi, na kwa mbali unaona vijana rika wote, wazee,
wale ambao wanasema ni wakulima mpunga wataendelea. Na lakini nasubiri kidogo niweze kuwapenyeza ili muone mashamba ya mpunga katika eneo la Taita Taveta. Ni eneo ambalo halina historia ya mpunga kama vile Moya na Ahero huko Kisumu. Lakini sasa hivi kama unavyoona wenyeji ni wengi na wamefika hapa kuona launch rasmi ya mpunga katika Taita Taveta, na tunatumai kwamba jambo hili litakuwa la kupendeza. Mtazamaji, nimepanda pikipiki tena ili kama nilivyoahidi nipenye hadi katika mashamba ya kupandia mpunga, na pia nitajaribu kuongea na wenyeji hapa wachache ambao ni wakulima wa mpunga. Bado niko kwa pikipiki, nimewaahidi lazima tutafika kwa mashamba yale angalau pia tuweze kushuhudia huu mpunga wa Taita Taveta ni vipi na serikali iko na mpango gani. Ngoja kwanza tukifika pale niwaonyeshe mashamba, kisha nitajaribu kuwawekea wananchi kadhaa wakizungumza, na najua mtafurahia. Mtazamaji, nitajaribu kuongea na huyu mwenzangu ambaye amenibeba kwa pikipiki atueleze kuhusu mpunga. Ongeza spidi, atueleze kuhusu mpunga hapa. Atueleze majina yako. Kwa majina, mimi ni Dismas Mnyoki Kilonzo, mwenyekiti wa Usu Rice Cooperative Society iliyoko katika kaunti ya Taita Taveta, kata ndogo ya Taveta. Ni mkulima wa mpunga na bado tunaendelea kwenda kuonyesha mahali tunapolima mipunga yetu. Na huu mpunga mnalima, mlianza lini? Huu mpunga kulianza miaka ya 80 mpaka kufikia hivi leo hii bado tunalima. Na huwa mkilima mnauza ama pengine ndio inaanzishwa, ni kama ilikufa kitambo ama sasa hivi ndio inaamshwa tena? Sasa hivi ndio inaamshwa kwa sababu ndio tumeanzisha cooperative kama miaka miwili iliyopita. Kwa saa hii ndio tunaanza kujipanga kununua mashine, japo uuzaji wa mpunga wetu waga unaenda mwingi Tanzania, wengine unaenda Ahero huko Kisumu na mwingine unaenda Mwea. Na imekuwaje mujajulikana kwamba mnakuza mpunga na Mwea na Ahero ni maeneo yanayojulikana humu nchini? Kwa nini nyinyi Taveta bado hamjajulikana? Kulingana na uongozi uliokuwa, nafikiri ndio ulikuwa hautaki kutambua mpunga unaolimwa Kenya hapa Taveta, kwa sababu mpunga mwingi ulikuwa unaenda Tanzania. Lakini uongozi ambao umeingia ukiongozwa na gavana wa kuja huo ndio umeanza kutushika mkono na kutuonyesha jinsi tunaweza kufaidika na mpunga, na mpunga wetu unaweza kulisha tuseme asilimia karibu Coast Province nzima. Na umesema unaitwa nani? Naitwa Dismas Mnyoki Kilonzo. Na mtazamaji, huyu ni Dismas Kilonzi na anaendelea kunieleza kwamba mpunga umekuwa ukilimwa hapa, lakini kutokana na uongozi mbaya ulififia, lakini leo ananiahidi kwamba wanaanzishiwa upya na serikali ya Andrew Mwadino wa kujaa. Na sasa hivi unaona tuko kwa pikipiki, bado naelekea huko kuweza wewe mtazamaji ni kuonyeshe mashamba ya mpunga, na pengine tuongee na mkulima mwingine hapa atueleze ni nini kinaendelea. Andamana nasi hadi pale. Angalia kama nilivyokuahidi, mpunga unaendelea. Na sasa huwa mnalima kutumia nini, nieleze? Tunalima kutumia batila, majembe ya kawaida. Tunaotesha mbegu za kawaida ambazo ni za kutoka Calro, ambayo ni Komboka na Hybrid. Hizo ndio tunatumia. Na sasa hivi nieleze pia huu mto unaitwaje ambao mnatumia kwa maji? Huu unaitwa mto Njoro. Oh, mto Njoro. Yeah. Na huo unakauka pengine wakati wote? Hakuna siku ulisha kauka kuanzia mbingu nchi iumbwe, hakuna maji yaliyowahi kauka. Oh, sawa kabisa, sawa kabisa. Usiamini Taita Taveta, kumbe wananchi wa hapa hukuza mpunga, na unauona kwa wingi kabisa. Mashamba ni mengi ambayo mpunga huu hukuzwa katika eneo hili. Naona ni mbali, lakini hapa naarifiwa pia ni karibu na mpaka wa taifa jirani la Tanzania. Na mpunga kumbe miaka mingi umekuwa, lakini ukafifia, na nikaarifiwa kwamba serikali ya sasa ya wakujaa inasemekana inaendelea kufufua mradi huu mzima.
Ngoja nijaribu kwenda kuzungumza na governor wa eneo hili aweze kunieleza ni kipi kinachojiri. Kwa nini serikali yake ikaamua kufufua mpunga katika eneo hili? Kama governor Taita Taveta, ya kwamba tajaribu kusaidia na ndugu zetu hapa yale matatizo anayopata. Maanake kuna matatizo ya soko, matatizo maji yamekuwa mengi. Yote hayo tutajaribu polepole tukishikana serikali kuu angalau tuyapunguze haya matatizo. Kama vile nilikuwa nimemwahidi mbeleni, tutajaribu kuleta machine, hata National Irrigation Board tumekuwa nao pamoja, hata zingine pia tutaomba kwingine, so that ikiwezekana haya maji yapunguzwe. Serikali imeamua kwamba itaweza kusupport hali hiyo. Mpunga ndio huu ambao wanakuonyesha. Wakulima ni wengi pia, na kama nilivyoongea na wengine ni kwamba wako na matumaini makubwa. Jina mimi naitwa Francis Kadogo, mimi ni mwenyekiti wa hapa Buruma, naongoza kikundi cha CBO katika Buruma hii. Kwa kweli changamoto iliyoko kwetu ni swala la maji. Tunapokuwa kwamba tumepungukiwa na maji, na tumaini kabisa kwamba tuna uwezo mkubwa wa kuweza kuzalisha chakula. Kwa hivi sasa tunazalisha chakula kiasi kidogo sana. Lakini iwapo kwa kweli swala hili litaweza kufanikisha, tunaweza tukazalisha chakula kinachokizi Taveta nzima na hata nje ya Taveta. Kwa ufupi, tunashukuru sana mmekuja kututembelea. Mmetuletea mradi wa kutusaidia kupunguza maji katika eneo hili. Na tunashukuru manake tumeona mashine kwa macho yetu, na nina imani kwa muda mchache tu maji yatakuwa yamepungua, na sisi tutalima kwa nguvu kwa hali zote ili tuweze kutoboa hii sehemu. Natumai umeandamana nami katika safari hii ya kukuonesha mpunga ndani ya kaunti ya Taita Taveta, na wengi walidhani ya kwamba Kenya nzima wanaolima mpunga ni huko Mwea na maeneo ya Kisumu huko Ahero, lakini leo umejionea kwamba mpunga uko katika maeneo mengi ya humu nchini na ikiwemo Taita Taveta. Hadi wakati mwingine, nashukuru, asante. Mtazamaji, nimetoka katika ardhi hiyo ya mpunga na naenda mbio ili niweze kukutafutia story nyingine, na kama nilivyokuahidi, nitakuwa nikikupeleka maeneo mbalimbali ya humu nchini ili ujionee yanayojiri. Na kabla sijatoka pia nikuonyeshe kwa mbali. Mambo mchelewa, haya tumetoka. Mtazamaji, natumai umefurahia hiyo safari ya umesema panaitwa Buruma. Sasa hivi mtazamaji, naondoka Buruma, maeneo yako katika eneo bunge la Taveta ambayo ni sugu kwa kupanda mpunga, lakini Wakenya wengi hawako wanaelewa ama wanajua. Lakini kwa mujibu wa wenyeji wengi ama wakulima wengi hapa, wanadai ya kwamba serikali zilizopita hazikutilia mkazo upanzi wa mpunga katika eneo hili, lakini sasa wana matumaini kwamba pengine season hii wataweza kupata kilimo kwa wingi cha mpunga.